干嘛呀？啊，跟那种狗子没得玩的干嘛？So guys, after kuda kago tunelekea kwa beach. Tuwele tuwele nini na inafanyika huko kwa beach, sindio? Mbu tuwende, mi hati inasiara nimechoka ore. Mbu unasikia hati. Hivi hivi, tuwele. Kama tuwele hapa. Unataka kupaki? Unataka kupaki hapa, ya. You can park here. So guys, mnaona watu wanaenda kwa beach. Watu wanaenda kwa beach guys. I hope wananisikia by the way, because I don't know. Sasa kama wananisikia baba, I need my teeth. Yes, I need it. Baba, that's for girls. Ono wanakatalia kofia yangu. Yeah, so now papa. Guys, tunaenda kwa beach tuone nini na happen huko. Alafu tuende home. Gosh. Miss doing poor. Ani miss doing. Mimi ndo aje mko. Ndaje na kwa beach. Tuko hapa niko. Mshamba kwa beach. Ayo. Ebu tujaribu. Papa. Ulipepea lap zako. Wah, guys, oneni vile jua imewaka, I swear. Ona. So ndo tunaenda kwa beach, guys. Oh my God, ona wale watu wana advertise huko. Yani mchanga. Hii mchanga sasa hii ndio inaniboingi sasa hii. Alafu vile tunangangana na hii ni ya mtoto. Oh my God. Alafu mchanga iko na mtu. Oh wow. Hapa umesema aje 1-1. Mama vile kumeja. It's really good.
wah guys, tuna struggle na kuvuruta hii kitu, but finally tumefika guys. Ona hizo mawe, ona hizo mawe huko. Ni military beats. Kila mtu mwenye unaona hapa ako kwa military ama maybe a family member tuseme. Guys, msisahau hii ni nini ya military. Haki nini yangu inaisha moto.